Alright. Atmae. 22 episodi. Mzigo safi, Bread Dangers. Kutoka na nyumba, Mafia Respective Family. Mitamboni the love of voice kama kawaida nazidi kusonga mbele. Nazidi kuchanja mbuga na kuamsha popo na mnaiki babi. Ni 0654888891 namba zangu za simu kwa wale ambao wanatumia WhatsApp. Basi ni cheki kwa WhatsApp kwa ajili ya kupata kali. Lakini pia kupitia kule Instagram asomeka kama DJ Sunili _ the love voice. Unanipata vyema kona hizo basi kwa ajili ya kupata picha zetu kali. Bila kusahau kwamba pia tunapatikana kona za Morogoro Mazimbo Road Makuti pale ndiko ambako tupo karibu na stand ya bodaboda. Mafia Respect karibu na Kapesa. Bila kuacha mbali tunapatikana kona za Kigamboni mtaa wa Upendo. Karibu na Madenge pale. Lakini pia tunapatikana kona za Kariakoo, Dar es Salaam, Agrey na Likoma. Ni Sunili D mitamboni kama kawaida nazidi kusonga mbele. Mambo ni burudani sana, mambo ni cheche, mambo ni noma. Yes. Sasa naomba twende tuongozane pamoja tukafahamu zaidi na kwaje. Harakati bado ni nzito, mambo bado ni mazito sana. Yes, sasa twende sambamba tusonge mbele. Naomba tuanze tulipoishia pale. Wakati mheshimiwa ndo anamkumbusha kwamba alimuomba amuonje laza kidogo ambayo iko ndani. Jamaa kanyotoa kwa juu kidogo ili acheki. Unaona? Hasha. Yapo safi. Mheshimiwa. Kidogo sana ongeza bwana. Ah! Ba kumbe una wasiwasi. Hamna shida. Nabidi amonyoe kingine. Ni samaki alipatikana wapi? Usio samaki mchanga huyu wale tunaovua Mafia kule. Wadau wa Mafia mpo hapo. Yanaitwaje kinani yanaitwa? Na kwaga kwenye mchanga chini huko. Asa sana fiko good. Iko poa sana. Ah! Mbona eh? Akaona jamaa amini eh? Subiri. Inatosha. Na, kosa. Basi hakuna shida. Unaweza kwenda. Poa. Cheki msosi namna hii. Akavuta ile samaki. Sasa sijui tena huko alikandamiza ama vipi. Na sijui kuna nini huko ndani. Zomer. Hebu tusepe sasa. Sasa inabidi kuweza kubadili njia. Wakapita mlango wa nyuma nje. Yes. Shamu nikawa. Wewe kuna shida gani? Haja. Mheshimiwa. Wamege. Tunatoka kupeleka chakula kwa mheshimiwa. Tu. Ni. Kuondoa shaka kuhusu sisi. Tumtali huje. Zolu. Sasa napaswa kuweza kuondoka. Zoba. Ah, tokeni hapa. Tukiachana hayo huko watu hapo katika upelelezi mzito. Yes. Ye baba. Gafa kuna pikipiki naingia hapo hapo. Ni mheshimiwa bwana huu aliyangu. Ikapigwa filimbi kutambulishana kwamba kila mtu akae sawa. Anakaa tayari kumeshaanza kunuka mpunzi anaingia huku. Alafu ndani ndo wako waheshimiwa. Kumbe waheshimiwa wamepita upande wa pili. Hebu sio. Kimi hata. Yeye sambamba na mzee kwa upande wa pili.
Vipi natani uweze kukutana mheshimiwa kidogo na jambo la kuweza kumweleza. Basi unapaswa kusubiri asante. Hakuna shida. Kwa watu mzee anatoa kibati. Kibati bati yao. Yako na mzigo na mteo zito. Ndio. Sasa mheshimiwa karuhusiwa kuingia ndani. Okay, kiongozi wewe. Jinjene. Ni shida. Anasemekana kuna maadui ambao anasemekana wamekuja huku mara moja. Nini? Oya vipi tushambulie? Em tulieni mheshimiwa atoe taarifa. Anatoa ripoti. Blaza leo uko ndani sasa tulie tuangalie nini inaendelea. Kapteni. Anasema vipi? Mmezaje kukimbia? Hemu mliko hapa taarifa wale wengine ambao wamebaki pale. Oya. Mchezo umeungua huko. Ile wakati waone anatoka nje kutokea ule mlango wa nyuma ambao mheshimiwa anaweza kutoka. Wanaambia kwamba amepita huko. Watu washashepa kitambo tu. Paula. Nasi wamekimbia. Fanzi. Ni tu hao. Yes, tutachana nayo. Chao namasha. Nazama upande wa pili huku. Ni shema. Asema ndio hivyo, sio ndio? Ni tatizo ambalo limeweza kujitokeza. Na maana watu walitaka kuweza kumwangamiza mheshimiwa. Sasa ilikuwaje kwamba hakuweza kuwahi kula? Cheta wewe lao. Sasa ni kupinga simu upande wa pili. Tarno Huangjun, Tewu Jiwan Jiwanrang, Dubeila. Inasemekana kuna mateka ambayo yupo kwa upande wa jeshi la Kichina ambao linaongozwa na mheshimiwa bwana Huang Liang. Chula Hongbin lao. Sasa napaswa kuja kulishirikia leo mapema zaidi. Asante. Ikavutwa simu nyingine. Kioje Hongbin lao. Nadhani kwa upande wako pia natoka kuweza kuwa fresh sababu mambo yanaonekana kwa sasa yanazidi kuwa magumu kwa upande wetu. Ni hizo siri natakuwa ziweze kupatikana mapema. Yaani kabla ya siku mbili tatu. Asante. Yaani kabla ya siku tatu ama mbili kupita. Sasa sikiza nikwambie kitu. Ni kufanya kitu fulani. Hiki ndo pekee kitaweza kutusaidia. La sivyo tunaweza tukaangamia wote. Ni kitu gani hicho? Tukiachana na hayo upande wa pili. Ni jeshi sasa limemaliza mission hii na imefeli. Sasa leo hapo katika harakati fulani. Yes. Watu wamepiga nguo fulani za hatari hatari namna hii. Sasa mwamba kabla hajafika ndani. Anashangaa. Watu wameinamiana namna hii. Ni kama hapo kwa. Weshi na nini? Mbona niangalia hivyo? Oh, hunkuho. Chuchula. Vipi kuhusu mablaza wameenda api? Tushirwa. Ni wame kapi kiyako nyumbani vipi kuhusu dada? Kwa ni shama shara? Sasa? Siapa? Watu na mipango ya siri. Ipio sasa? Nzai? Chiu. Unajua nini? Churento. Kuna wakati mwingine waga tunafanya kazi kwa pamoja lakini kuna wakati mwingine kuna watu wanafanya kazi kwa siri pekiyao mundani. Yumeo jika? Wanabidi tuweze kuwa makini. Sasa ikiwa na sisi. Piga. Tufanya kazi kwa upande wetu. Mr. Aki, sima sawa. Nitimusho. Nikushauri kitu kimoja. Nikipiko. Tutachana na upande wa pili. Mzee huko leo anahangaika sijui kutafuta nini mzee kwenye kabati. Kwenye kitanda. Zama kwenye stuli binti kama kawaida nikumfuatilia tu. Fuatilia mzee mwanzo mwenga. Atakaenda kukata gogo. Atapambana naye. Sasa binti anamnyatia namna hii. Chama. Hey. Wewe mpuzi unanitisha. Nyamaza basi. Kuna shida gani kwenye kaka? Unafanya kitu gani? Kuna kitu nakitafuta huku. Kwa hiyo tulia. Sasa yeye anatafuta nini? Ni pusho. Si unaambia basi na mimi au utaki? Kama basi utaki umengangania kufanya mwenyewe poa. Tuya. Sasa shida yako nini? Wafangerla. Mda watu nakuja tu hapa kuja kunipigiza kelele. Najua una mission unataka kuweza kwenda. Wapi? Tianbian. Labda kuna harakati zako za asili eh. Si ndio? Yeah. Yeah. Ndio. Tulia kwanza. Huko sasa kwa mzunguko na uta long chair. Leo anaonekana anapiga zana za kazi namna hii. Sijui ameplan nini umwamba peke yake. Hapo ndo pazito sasa. Anavaa zana za kazi namna hii lakini huko upande wa pili binti mbili yani wa binti wawili. Wanafika katika mazingira fulani.
Kuna babangu wadi asishemu mzee. Sema wadi China ipo huko sijuwe mcheki ukutane hapo. Asikwambie mtu mwanangu. Sasa nabili kuzama huko ndani. Kuna nini? Kuna nini? Yes. Mili kuzama kimya kimya na mna hii. Ni watu wawili. Mabinti wawili. Kiongozi wana mabinti wanamuita Balane sambama na binti wanamuita Yi Yuhani. Wakazama mpaka kwenye tempo fulani. Yes, waga katika hizi tempo kuna kuwa na vitu vya asili. Ikapigwa kofi ya kwanza kagongwa na ya pili. Inasikika ni kimya tu. Hakuna mtu anatokea. Ni kusogea mbele. Check namna hii. Hakuna ujumbe. Vipi imekuwaje? Tunapaswa kwenda sasa. Hapa kuna issue hapa imeshajitokeza. Wakatoa mwamba peke yake. Kapiga gwanda zake za kazi. Baada kupiga gwanda za kazi ni kutaka kusepa. Oya vipi? Sasa ulichokuwa unatafuta ni hiki. Ndio. Nimejua tu. Mimi huwezi kuniacha. Lazima niwe pamoja na wewe wakati wote. Sasa mzee anaonekana alikuwa anatafuta zana zake za kazi. Ndio binti amemletea. Yes, binti amemletea. Sio anataka kwenda wapi leo? Huko kuna panga na osho vizuri sana. Ni panga ya samurai. Mjapani mmoja hatari sana. Ishilo Watanabe. Kichawa kazi. Huyu bwana ni balaa mwanangu, asikwambie mtu. Wewe tulia utaona show yake. Yuko hapa leo. Anajaribu kuweza kuweka vizuri panga wake tu. Ana hamu na shauku kubwa siku atiane nao mkononi maadui zake. Na bado ni ngumu kuweza kuwafahamu. Hajawafahamu. Najua jana tu sijui walitaka kuweza kumuua tena kupitia sumu. Ni mwendo kusanuka. Alikuwa na wengi hatari. Ya baba. Akuiweka panga vizuri. Ambaye anao shauku. Wakati huo sasa. Bado binti na mwita baglani yupo katika misheni. Najaribu kupita kila kona. Yes. Akazama katika tempo ingine huku. Bado yupo katika harakati. Na anafuatilia misheni zake maalum kwa siri namna hiyo. Sasa kaita Baishia. Anayemwita hapa ni binti. Kaika binti kabai hao kale. Baishia. Kale ambao kanakaa na binti ambayo hatujamfahamu ule binti mwingine ni nani. Amemsaidia tu. Sasa kumbe wanamtafuta. Labda watapata chochote kitu. Huku pande pili. Unaonekana kuna namba mbili zinanyata namna hii zikazo zimeficha, zimevaa ninjas. Yesu sijui nani na nani. Zimekuja mpaka katika kambi ya Kijapani. Hapo ndo pazito mwanangu. Twende kazi. Lakini leo tunamkuta binti pia na mzee anamuita bwana Lulu. Nao hapo katika kona zao wamepiga gwanda zao namna hii. Wananyata. Yes. Twende. Kaka, hem tulia. Ni shida. Yowala. Si ni kanja wa. Hicho ni kwamba unanipelekesha mbio. Sawa, sawa. Ni shansho. Ah, basi twende tangulia wewe. Ah. Dio. Kabinti kajinga aka. Uchabu. Ujinga ako takufa na ujinga ako mbwe. Mbavu, twende huko. Anapenda sana kukaa na blaza yake. Bwana Lulu. Ta. Wakato kapteni Baglani ni mwendo kuangaika kila tempo. Hajafanikiwa kuweza kumuona binti na mwita Ebai hao. Fasi. Mdogo wake. Nasema sawa usijali. Nadhani tutalifuatilia kwa umakini swala hili. Utapeni hapa. Manake mimi ameweza kunipa ripoti hiyo. Kwa sasa unawashawasha sema mna shida. Nabidi kuenda kuangalia taratibu wa kupumzika. Yes. Hawajui wala lili. Kuna watu kambini kwa mesha toka mzee. Kumbuka kuna watu wanne hawapo hapa. Binti anaumiza kichwa. Ripoti ziko wapi? Dokumenti iko wapi? Yes, kutoka katika serikali. Kwa mkurugenzi anamuita hao. Ishina tohi zanara. Sasa kana jaribu kuweza kufikiria.
Ghafla binti anarudi. 出事了. Dada. 怎么了? Nini shida? 你不在屋里. Yue hayupo. 给我阿六他们的. Wewe yue hayupo. Vipi kuhusu blazalu? Hem ni kamcheki blazalu. Wakati upande wa pili. Mzee mzima yuko upande wa pili. Wanatafutwa lakini wao wapo katika mission zao. Kila mtu yupo katika mission yake. Hata huyo pia yupo. Yaani hakuna mtu kambini. Pumbavu kabisa, itakuwa ameenda wapi hawa? Sasa ni kuangalia taratibu kwenda kuwatafuta. Wote hawapo. Kumbe wawili hawa huku? Wawili wako pamoja na mmoja yuko peke yake. Kumbuka bwana mkubwa anamuita Samson. Mbuka bwana mkubwa anamuita bwana bwana Long Jie. Yeye alikuwa anavaa peke yake namna hiyo. Afu wale wawili walikuwa wanashauriana ujinga pale. Sasa sijui ndo wamekubaliana. Wanasema sijui anaenda wapi. Inabidi kuweza kuwafuatilia. Sasa mtulia. Tulia hivi. Yes. Na mtu anaonekana hapa. Yes. Jeshi la mtu mbili ili hapa. Ninasonga mbele kibabe. Hapa lengo na zumuni ni kwenda kumua bwana Ishiro Watanabe. Kila mtu amekuja kivyake. Sasa brother Lou huyu hapa sambamba na binti. Nyevi nyago. Eh. Luka. Luka, brother Lou. Hem tulieni hapa. Ni dawa leo. Kwa nini umekuja hapa? Yeye dawa. Nyinyi mmekuja kufanya nini hapa? Eh? Businga. Ndio. Kiwaya. Vipi kuhusu wewe? Shangala. Na wewe kwa nini umekuja hapa? Unatufuatafuta. Lakini huko kuna mtu anaonekana namna hiyo ana jump akatua hapo kati. Iloji. Hapo sasa kikosi cha mtu tano. Sasa inakuwaje? Oi wewe. Nasema nimekuja hapa kwa ajili ya kwenda kumuua Tanabe mwanangu. Pumbavu kabisa wewe. Nataka kuweza kumuua Tanabe peke yako ni ngumu. Huyo mtu ni balaa sana. Sasa ikiwa kama mission yenu ni moja, basi kama mna mpango huo, unganikeni nyote muweze kupambana kwa pamoja. Nadhani mnaweza kufanikiwa katika jambo lenu. Lakini mtakapoweza kutengana hivyo ambavyo mmetengana, hakuna mtu atafanikiwa. Sasa inabidi kuweza kufanya kazi kwa pamoja. Kila mtu amekuja kivyake. Wewe brother Lou vipi? Tulia wewe. Binti tu. Bailani sambamba na binti anamuita. Yes. Yihan. Yohan hayupo hapa. Sasa watu wanataka kuzama katika kambi namna hiyo. Yes. Sasa tuende sambamba hapa. Hapo sasa. Ya baba. Leo Watanabe ataipandika. Wanadako namna hiyo mmoja baada mwingine. Wewe ni mtoto wa kike mzee. Yue yue. Asante sana. Haya baba. Niseme nini mimi? Nikwambie karibu sana. Mambo ni mazito mwanangu. Kambi ya Kijapani imeingiliwa na kikosi hatari. Afu kila kikosi chenye kimekuja, kila mtu amekuja kivyake, amekutana huko shulini. Ndio amefahamiana. Shoga, shoga. Vipi shoga, niambie. Habari zako shoga. Ah, kumbe tunakaa mtaa mmoja, eh bwana. Usipime. Twende kazi, nikukabidhi episode inayofuata hapa. Asante.